Nimekuambia kwamba shetani alinibia miaka 27 yote, akanibia ujana, akanibia takataka zote huko za duniani. Lakini siku moja Yesu akanitoa huko. Nakumbuka ile siku Yesu aliponitoa huko na mchungaji Mtasa, ndio siku ya alitoka huko. Haleluya! Haleluya! Sijui kama umenielewa namaanisha nini. Unajua mimi na mchungaji Mtasa tumeokoka kwenye mkutano mmoja. Haleluya! Haleluya! Wakati mimi naokoka nilikuwa na watoto watatu. Mchungaji Mtasa alikuwa darasa la 4. Haleluya! Akaja hapa kama anapokuja watoto mkazarau kwamba hivi toto vinaelewa. Mimi nilishangaa. Tulikuwa Kilimanjaro miaka ile, tulikuwa tunaishi Kilimanjaro. Familia ya mchungaji Mtasa ilikuwa ni family friend na familia yangu. Mtasa alikuwa mdogo sana. Kwa mdogo, baada ya hapo tulipotezana. Nikaja kuja Bukoba miaka fulani. Naenda kanisa la Alema. Nasikia mtu anaitwa, unamwita Pastor Mtasa. Mtasa ni baba yake, anaitwa Joseph. Mzee Mtasa ninamfahamu. Nikasema mtoto ni mtoto wa mzee Mtasa. Nikakaangalia kasura kakanijia. Nikasema ndio kenyewe yaka. Haleluya!